Hello, dimmi Sitti, Nalele sta guardando i Chimini, yay! Musi, Musi, Billy, Billy, Chattu, Chattu, Ne, Ne, Tanu, Tanu, Sitta, Sitta, Sabba, Sabba, Nane, Nane, Kendra, Kendra, Ikummi, Ikummi. Hai wana wasura, niko tayari kimba nami. Musi tarmusi, billi chili, tatu chilatu, ne, tano tao, sita chita, sapa safa, nane lame, kenda chirenza, ikumi ifumi. Yay! Hello, dimmi Sami. Nale lo stakim balimbo e Jahazi teza teza. Yay! Jahazi teza teza salimi le wawe. Wawe uko marka na kuleta mikaka, mikaka ya chismani, chisi masula nkolo, kolo ka wafuzi, wafuzi sula pesa, pesa ka sultani, sultani sula muke, muke sula wana, wana sula izwa, iziwa kangombe, ngombe sula manyi, manyi madurini, maduri sula vula, vula kamujitu, kamujitu, kamujitu. Jahazi teza teza, salimi ya wawe. Wawe uko maka, na kureta mikaka, mikaka ya chisimani, chisima sula nkolo, kolo ka wafuzi, wafuzi sula pesa, pesa ka sultani, sultani sula muke, muke sula wana, wana sula iziwa, iziwa kangombe. Gombe sula manyi, manyi madurini, maduri sula mvura, vura kamujitu, kamujitu. Hai wana, ndoa ni chibarata ni kalora. White, nelte, red, honro, green, akrazi, black, Nyulusi, brown, marone, yellow, tandanu, blue. Nelpe kama iziwa, hundu kama siore, tandanu kama chindrimu, kalora zonte si hupenda, bulu kana kuzimu, akradi kana manyi, nyulusi kana makala, kalora zonte si hupenda. Mezi nazika itanga, ngango mbili za manga, moi bishile ilemba, moi mkila wa simba, tina wawe wanakuya, kamitepe nguya, mampaka tezele baraka, ingile chumbacha wala kata, mabuzile chijamu chasini, pili mtanga sibiri, tale moi mtale mbili. Salipo, salipo, wal bandarini,
Bandarin saiko yosher kutajiri kutajiri mema ngujaha ipiti makame maubu ondoka chijenama chivekele chako chinefucha misiri wana wanazi matompetempete wimbiri chifuma toroko huma huma mafta mafta gandule komela kakomela. Hai wana, nani na iwo maina matunda? Lemon, limu, banana, madu, watermelon, itiki, mango, embe, pineapple, ananasi, apple, tufaha, grapes, anabu. Inioni ifringe na ako ni mtandanu. Rimu. Inayo nioni mtandanu mara ni akhradhi. Madhu. Inayo niyo ibayani ni akhradhi nraanike ni hundru. Itiki. Inayo niyo mara ni akhradhi mara ni mtandanu. Embe. Inayo niyo ibayani ni iumu nraanike ni mtandanu. Ananasi. Inayo niyo mara ni akhradhi mara ni hundru. Tufaha. Inayo niyo ni zifringe mara ni akhradhi mara ni hundru. Anabu. Niniyo? Anabu. Ahsanta. Jibir jisa sura. Hai wana. Lelo shita kuparata javi. Hey! Rain. Vula. Sunny. Iwa. Snow. Barafu. White. Velu. Dark. Miza. Cloudy. Mawingu. Windy. Ipepo. Humid. Lucy. Comfy. Shuari. Baby see. Barari. Foggy. Umande. Yay! Finish! Hai wana. Lelo shita kuparata javi. Hey! Javi koi. Javi koi. Javi lelo ikoi. Lelo ikonvura. Lelo iko iwa, lelo iko barafu. Iwa mi hupenda, iwa yoni sura, iwa iti wako huteza. Hawa ikoi, hawa lelo ikoi. Lelo ni velu, lelo ni miza, lelo ni mawingu. Vula mihupenda, vula mihuteza, vula iti wako huteza. Hawa ikoi, hawa lelo ikoi. Lelo ni umande, lelo ni ipepo, lelo ni ilusi. Tawala ni shuwari, tawala ni barari, ipepo ya tawala mihupenda. Jahazi huteza. Hawa ikoi, hawa lelo ikoi. Hawa ikoi, hawa ikoi, hawa lelo ikoi. Hai Waradini na Ahsanta. Fanyani subscribe na share. Wadi, bye.